hapa mimi yetu ya Naro. Karibu sana wasee wa kanisa. Yes. Karibu sana. Yes. Mimi ni ile msee wa kanisa na ndio maana tumekuja hapa kuomba. Hii church ile wakati inakuja hapa ndio sisi tunakemea hiyo mapepo yote inaisha na mapo inakuwa mzuri sana. Fungeni macho. Baba bwana na mabwana. Tunajua wako hapa mfuani yako. Tunajua hapa jiwani yako. Baba hiyo siku ya chache na unakuja show yetu tungependa upatie mfua off kabisa hiyo siku isinyeshe hapa kidogo. Baba sisi ni watu hapa imepatia sisi magari kwa hiyo ni yetu hapa imelewa na gavana yetu na imepatia sisi zawadi ya mzuri ya kuhost church. Na ile pepo ya shetani hapa analeta mfua tunang'oa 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 katika damu ya Yesu. Ajana kaya shomara mora magilani. Baba nakara nakara jona mayana yoke nola. Bariki sisi. Araisha chilaki kujajwe kwa pato ni yetu. Iko. Iko wana muziki. Iko wana muziki chibukisi. Iko watu ampayo na jia kuchekesha watu. Na pia iko watu ampayo imefunikwa. Na ianka chafu ya bepo ya kukazia wasani wa sitwake. Baba yosiku tunawampa. Kwa jina la Bwana. Mungu ni magoti. Musika musito na atia Bwana Yesu. Sisi tumeshikana mkono kama wala magoti. Masaya de masata na simpo saimo. Hiyo siku ya chanyi. Kuzipatia na umamba ni ya chanyi. Chanyi baka hulu. Put your hands together. Four.